Watangazaji wa Canada Swahili Online TV, tumefanikisha tena kuwa na artisti wetu Eto Dunia, CEO wa Amani Kwanza Music Band. Na acha tuende kumsikiliza akijitambulisha. Karibu artisti. Asante sana. Ndo mwenyewe kabisa. Mwingine ni photocopy. Eto Dunia, mwenyewe mzee wa bendi, ndo huyo hapa. Amani Kwanza Music Band, jembe la mjini. Watu wa mashabiki wako watarajie nini tena kwa 2020? Vitu vinakuja. Eto Dunia ana album ambayo imeshamalizika. Tunatarajia tu kutoa vitu vionjo ili watu, yani watu wa kan kawa kula. Vitu vinakuja vimoja. Asante. Na bo, watu, kuna baadhi ya mashabiki wametuambia umekaa kidogo, wanajua unakuaga una release wimbo kila wakati, kila baada ya miezi miwili mitatu una release. Sasa wamengoja ngoja, hawajaona kitu tu. Wategemee kitu kiko jikoni ama? Yaani sijakaa kihivyo wanayofikiria kwa ajili wimbo ambao nimetoa umeiti sana. Hmm. Inyake wao no mwana ye tale nangena, alinge awake mwana ye na ilinda. Wimbo umetoka vizuri sana. Na watu wameuchukua na shangwe kubwa. Kwa ningilitoa wengine sasa hivi ungilivunja ule wimbo. Ila muda ndo huu, tunaelekea mwisho wa mwaka, lazima sasa nitoe kitu kipya. Okay. Yeah. Okay, bwana Eto Dunia. Yeah. Unajiita jembe la mjini. Yeah. Mjini gani? Kitu cha kwanza ujue mimi naongelea Canada. Na kama naongelea Canada, amna shamba hapa ambao utapata hapa kulia kushoto. Ili hapa ni jiji, ni mjini. Yaani mimi najiita jembe la mjini kwa ajili mimi nina akili. Na akili ndo mali. Sawa. Kwa hiyo mimi nalima mjini. Sawa. Yeah. Wewe ni jembe la mjini. Yeah. Okay, unajiita, unasema kama ulitoa nyimbo mpya ambayo inaita Nyake wa Unu Mwana. Ndio. Talena. Unafikiri wote ambao wako Canada ni wabembe? Wote jua ileo wimbo wako. Ni vizuri sana. Mm. Nabii. Mm. Yesu Kristo mwenyewe ameanzia kazi wapi? Si kwao nyumbani. Yeah. Ndio mataifa wakapokea. Mm. Lazima nianzie kwetu. Lazima mimi nijitambulishe mimi. Hayo ni mambo ya kiimani. Hayo ni mambo ya kiimani. Hapa naulizia muziki. Muziki wako kama kweli unaambia wabembe hawapo, okay, sawa na mwelewa. Yaani wewe unaambia kwanza wabembe. Ungani naambia kwa wabembe kisha ndio utaota. Na Canada sio wa Canada wanaishi ndio wapo. Kuna kabila zingine zinaishi Canada. Mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi kabila zingine ili zinifahamu lazima tuanze nyumbani kwanza. Ah, okay. Muziki wako kwanza ni wa wabembe kwa sasa. Ndio. Maana yake wewe huko kwingine sio kiijo. Sio kile mnalofikiria. Africa. Asiopenda umbosho mu Africa.
Waingereza wanatoa mabilioni kwa ajili Kiingereza kizungumzio ulimwenguni mzima. Unafikiri wani wajinga? Ni Kiingereza ni lugha ya kimataifa, sio lugha ya Kibembe. Kwa nini Kibembe sio lugha ya kimataifa? Kwa sababu sio. Kwa nini Kibembe ni lugha ya kimataifa? Lazima iwe. Okay, actually lazima iwe. Natafuta uelezee mashabiki wako. Ndio. Mimi kwanza naimbia Wabembe. Ndio. Kisha nyinyi baadaye kama vile Yesu amekuja kwa kabila mengine baadaye waambie. Hiyo ni wazi. Waambie. Mimi etu dunia. Mimi ni kabila takatifu teule la wale watu mnaojua kila siku. Wabembe. Na muziki wake ni wa Wabembe. Mimi kama ninavyowaambia niliimba wimbo nyache wao no mwana ye tale nangena alige awake mwana ma na ilinda. Hiyo ni na kila watu wana ukikuta kwenye nani kwenye party watu watu wako hivi tu umeongea hivi na muziki wako wewe ni wa Wabembe kwanza basi sisi wengine tutakujaga siku utatuambia hivi umeshafika na nasema naimba ni gani maana kwa nini pia kwa lingua Kongo wimbo ambao umekula sifa za hatari unafikiria waandishi wa kimataifa wame utuma mahali popote pale. Lakini baadhi ya nyimbo zako lugha ya Kibembe unaweka sana. Sio pale. Nasema hivi. Sasa unaishi Canada huko kama huko. Hapa kuna wa Nigeria. Kuna makabila yote. Kuna wa tuseme kuna wa Bembe, kuna wa Kasai, kuna wa Liberia, kuna wa watu wa kutoka Marekani ya Kusini. Hawajui Kibembe. Nitakuuliza swali zaidi kifaransa wacha. Nitawaulizeni swali moja na uliza hivi. Waga mnafuatia sana Davido. Ndio. Anaimba lugha gani? Kiingereza. Kiingereza iko kimataifa. Ni kimataifa hata mimi najua. Kibembe mimi sijui. Au kijui? Mtakijua. Yoyote anampenda tu dunia ni lazima kwanza. Maana yake amfuatilie kwanza. Kama tukijui tutakukipenda. Na kuuliza hivi, mimi niende nikabadilishe mwili kama Michael Jackson? Kuimba. Mimi ni mtu mweusi. Mimi kuna sema bado nimekuja. Na ndio maana mnapoteza siri zenu. Mnapoteza kwa sababu hamjifahamu. Amujui ni wapi mnapotokezea. Sawa, lazima mimi kwanza nianzie kwa. Okay, ewa. Leo nikipata tuseme mfano leo, nimekuwa waziri. Wama nangu nimekuwa waziri. Tukapata mfano Obama. Wameenda wapi? Wameenda Marekani sababu gani? Wamerudi kijijini kwao, Nairobi. Wakamjua Obama ni nani? Okay. Sasa unamaanisha kama mimi nilivyokuelewa kisha ulizungumza na ndugu Mike. Yeah. So tungoje kwanza uimbe muziki wa Kibembe ajudikane Wabembe. Ushamaliza utakuja kwetu sasa. Sisi ambao tuelewa. Tutakusubiria kwa hapo. Kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya Kifaransa, maana Quebec hapo wanaongea Kifaransa, Kiingereza. Na Canada hapo wanaongea Kiingereza na Kifaransa. So kitu ambacho mtawajibu ni kusema ti Kiswahili ni lugha takatifu. Sio tena Kibembe. Ah, nielewa vizuri. Kiswahili ni kama masanganjia makutanishano ya watu. Sawa? Ila kila watu kwanza wana lugha yao. Na mimi ambao mimi ndo nimeshika bendera ya lugha yetu. Hapo kwanza mliweka hata na bendera ya Kibembe hiyo hapa. Ni rangi gani? Sawa? Rangi gani? Rangi mtajua. Ah, unaona. Unajua unaona bendera ya Canada naona bendera ya Quebec City. Aina tatizo ni vizuri, lakini mjue kwa bendera hii ninayoiona hapa. Ni bendera unawakilisha Fizi. Mimi najua, najua ameshasema uwazi. Kwa sasa hivi yeye kwa Wabembe tu. Mimi hata mimi mwenyewe nilikuwa simu nasema hivi, niliwaambieni hivi. Pale mwanzo palikuwa kwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno ni Mungu. Sawa. Kwa hiyo mimi bila mimi. Okay, basi. Kuna zingine zote hizo. Sawa, lazima kwa nimezaliwa na mama ni Mbembe. Baba ni Mbembe. Nimekomala kwenye lugha ya Kibembe. Kibembe ni lugha ya utotoni. Kwa hiyo mimi nijitape tu Kifaransa. Sijui kimetoka wapi. Sijui ni lugha wa nani. Haya basi. Tuachane na Kiswahili. Sio usiona tumeshakuelewa. Bwana itu kuna interview moja nilifuatiliaga ambayo ilifanya siku hapa nyuma. Yeah. Walikuulizaga msanii gani hapa Canada unakubali unafanya naye kazi. Je, unaweza rudia kwa hiyo swali nieleweshe vizuri? Swali sio mbaya. Mimi naangalia kwenye Canada. Kwa wapiga muziki wa kisasa sijaona mtu. Sijaona mtu. Kwa nini sijaona mtu? Sawa. Lazima ukuze kipaji chako. Uimbaji ni message ambao unatumia watu. Una ujumbe gani kwenye wimbo? Unamaanisha nini kwenye wimbo? Unataka watu wakusikilize vipi? Sio kurupuke tu. Unakuta mtu anaimba nyimbo sijui nyimbo, sio sengeli, sio taarabu, sio kijerumani, sio
Sasa huyu mtu anaenda subiri subiri. Mimi mwenyewe hapa hivi sijao na muda kivile hapa Canada. Ndio. Na miaka kama 3 mimi hivi. Ndio. Mimi nakujua wewe. Ndio. Mimi namjua Papa Fololo. Lini Papa Fololo? Lini utaimba? Unapangilia kufanya kazi lini na Papa Fololo? Sababu Papa Fololo mimi namfuatilia, naona muziki zake ana kazi nzuri hata kama unasema hujawahi kuona. Na huyu na dogo mwingine udogo saidi anafanya kazi nzuri pia. Sasa sijui wewe lini utafika. Unafikiria mimi namjua. Unajua na wewe unamjua. Mimi nimemfahamu kwa watu kuzungumza sana kwa ajili yake. Wananipigia kelele. Unafanya kazi nzuri nime. Mimi kazi zake nimezifuatilia baada ya watu kunipiga sana kelele. Sio mimi wa kumuomba Papa Fololo kolabo. Ni Papa Fololo kuniomba mimi kolabo. Unamaanisha huko juu huko. Atueleze kwa nini? Sio ati mimi najiamini kwanza. Najua ninachokifanya. Sawa, mimi ni mtunzi. Mimi ni mwimbaji bora. Mimi ni mtu ambaye naimba live. Mimi siimbe mambo ya kupurupuka unaweka na sijui CD unafuatilia CD. Ule uimbaji wa kitoto. Yaani inakuwa kizazi kipya. Sasa hivi tuna kuku za kizungu. Ndio wale ambao wanatia CD, wanafuata hii CD. Playback. Lakini playback ni muziki wa kisasa. Sisi tunakwambia kuku za kizungu. Okay, mimi natafuta kwa ndoto kazi yao. Za kizungu. Okay. Kwa kuzichinja zina tabu. Jembe la mjini. Mimi natafuta kazi hapo hapo. Yeah. Kwa nini wewe uweze kumuomba Papa Fololo featuring? Yeah. Nataka yeye ndo wewe yeye akuombe wewe. Mimi nita sababu moja. Nitakwambia sababu. Yeye anaweza kanifuata kwenye miondoko yangu mimi kwa ajili mimi ni mwimbaji wa kimataifa. Ila mimi siwezi rudi nyuma. Unaona hapo wakati ndo kwenye watu sana wanafika. Sawa. Diamond msanii wa Tanzania ndio unamuelewa. Yeah. Amemfuata huyu dogo ndo amevuma siku hizi Inos B. Inos B. Amemfuata. Utasema yule Inos B aende. Data vibe imeenda viral sana. Sasa utasema yule Inos B. Ndio. Ni mkubwa kumzidi Diamond? Nitakwambia kitu kimoja. Nijibu. Sina la kujibu kwa swali lako. Inos B aliwahi kuimba na Koffi Olomide. Inos B. Nisikilize sasa. Si ndio hivyo? Utamchukua Diamond na Koffi Olomide. Nani mtu ambaye anapancha? Ana power. Haimaanishi Inos B ameimba na Koffi Olomide ndio sasa ndio amemfikia Diamond. Ndio maana nakwambia hivi, lazima kama wewe mtoto fuata wazee wakukuze. Mimi ni mzee mwenye jiji langu najiamini. Yeah. Sasa kwa watu ambao wanakuja vinaingia wafuate mzee. Mbona Inos B? Diamond kamfuata Inos B. Tunajua Diamond ni mkubwa na ni msanii mkubwa hapa leo mpaka kesho. Ndio. Na Inos B anaijua na anafahamu. Nimefuatilia interview zake fulani. Ndio. Anakazia hapo kwa kwamba mimi Diamond ananizidi leo mpaka kesho. Ndio. Bila yeye pekee kataka kolabo na mimi. Ndio. Afrika nzima wanamjua Diamond Platinum. Ndio. Amemfuata Inos B. Wanafahamu wanamjua Diamond kivipi? Afrika. Sana kimuziki? Afrika. Diamond ametoka wapi? Diamond ana chimbuko gani la muziki unajua? Mimi kivyangu nimemjua kimuziki. Kimuziki. Simjui kivingine. Ndio nimemjua Diamond. Na watu wote wanamjua kimuziki. Wanamjua kimuziki. Mimi namjua kivingine. Sio kwa muziki. Sawa. Unafanya biashara gani? Na acha nikwambie kitu kimoja. Niambie sasa. Diamond ndio anafanya biashara. Sawa, Diamond muziki wake sasa atatoka huko sana. Kama wewe labda kuna mishemishi zako ulianza nazo before kule. Kila mtu ana background yake. Hata kwa nimwambie kitu fulani. Mimi nilikuwa tofauti na wasanii wengine. Kivipi? Sawa. Wasanii wengine wanapiganisha waende Ulaya. Mimi yetu naishi Ulaya. Sio unaelewa. Wasanii wengine wanapiganisha wapate familia. Mimi nimetangulia na familia. Sawa mnayo. Wasanii wengi wanalia vitu vile vitu ambao wanalolia wanunue gari na gari gapi kama ni na magari mangapi si mnanielewa vizuri na kuna watu ila mimi nimekuelewa umeshanielewa Ulaya sio ndio kujulikana ah kuwa na magari sio ndio kuwa msanii mkubwa juu kuna watu wana magari ila sio wasanii yeah tunaongelea kuwa msanii mkubwa na big impact mimi nakwambia hivi kuna wasanii ambao watapotea kesho. Nyimbo zao hazina ujumbe. Kama vile nani? Taja mfano. Siwezi kutaja jina la mtu hapa kwa comment. Kwa nini? Unaogopa. Sipendi niingize mada isiyokuwa na dira wala mwelekeo. Unaogopa. Siogopi mtu, naogopa mtu kama yeye. Jembe la mjini. Acha nikwambie kitu kimoja. Mnachonijua ninyi wote hapa. Ni muogope nani? Na nani sasa atakutea? Na mimi niko kwa mchezo wako utunzo. Ni nani? Chimbuko langu. Nani atakutea kesho? Lini unapangilia kufanya kazi na Diamond? Diamond, hebu kwanza acha nikwambie kitu kimoja. Mimi yetu ni mtu ambaye anafikiria. Sawa. Mimi pale kumtafuta Simba na tafuta Big Simba. Nimeshafanya kolabo na babake Diamond. Muziki mtaweka kwenye nani? Mnamtaonesha ni studio fanya. Upo.
babake Diamond mzazi wa Diamond. Mzee Abdul. Mzee Abdul. Unajua? Diamond kama ni mwimbaji ana chimbuko. Kuna sema baba ametokea. Lakini watu wanasema kama baba Mzee Abdul watu wengi wanamfuata kwa ajili ya makiki sababu kijana wake ametoka ndio na yeye atupitia baba Diamond. Na babake si baba mwimbaji. Unashindwa kuelewa. Sasa hivi ukisema kuna gari za kisasa hapa. Sawa? Kuna gari za kifahari kwa sasa hivi Canada, Japan wapi? Chimbuko unajua chimbuko gari hizo zinatoka wapi? Ni Kongo DRC. Ndio kuna madini ambayo inafanya watu wapate ndoa wazimu kwa leo. Kwa kama Diamond ni simba, kuna big simba baba yake. Unaelewa vizuri? Baba yake simba. Okay. Baba yake ako fini star. Nasema hivi, babake Diamond ni big simba. Sio simba. Ila sio star. Kwa sasa hivi kuna msanii bado mzidi. Nani? Ndio. Babake Diamond mimi acha nikwambie ukweli mimi. Acha nikwambie. Hakuna kazi mimi na job Diamond. Ah babake Diamond. Kwanza mimi mwenyewe simfuatilii. Hivi. Na kama utamfuatilia, yani Diamond amjui. Diamond wewe mwenyewe unamfahamu. Unamwona babake. Okay, ameshachukua nini babake simu? Ana album ngapi? Acha nikwambie kitu kimoja. Album sio kitu. Album ndio mzuri. Nisikilize. Baba Diamond anafuatilia basi ya mziki. Nisikilize kitu kimoja. Basi unaona tatizo lenu ni nini? Nyinyi sio waimbaji. Nyinyi ni waandishi wa habari. Kwa wakati ambao mnamwoji msanii kama mimi, mnisikilize mimi. Pajuru ukikuta tu lazima na usikilize sisi tunaongea pia tunasikiliza. Mimi ndo najua. Mimi najua huyo ameingia kwenye kifu fulani, huyo ametoka. Huyo yuko ndani ya mziki. Yaani baba yake Diamond ndio anaingia kwenye ki Diamond aingie kwenye. Sijasema ni msanii wetu mkubwa huyo. Unasikia? Jembe la mjini. Mimi naelewa. Mimi hakisha mdachia. Muziki nakielewa. Mimi sikupurupuka. Nimeanzia mziki utotoni. Okay, big simba anaingia kwenye ki. Anaingia kwenye ki. Diamond anaingia kwenye ki. Sasa nani mwanaingia kwenye ki mwe anavuma sana? Mwenye anavuma sana, ukiona mtoto amevuma sana, jua baba amefanya kazi kubwa. Ndopotea mfano mmoja. Wamesema ukiona nyani amezeeka, jua amesha sana kukwepa mishani nyingi. Ukiona nyani amezeeka, watu wamesha muinda. Ndio hivyo. Si unaona hivi unaongea hivi? Diamond atakufuata. Aina shida. Hapa atasema unamkataa kesho utamwomba collab. Hata kama utagonga sasa. Monti. Mimi nafikiri anafikiria hata kufanya collab na kumkoza. Sasa yeye mwenyewe mkubali. Anaona baba yake ndio sana. Sasa Simba iko kimataifa iko sasa. Nasema hivi. Mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa. Ndani ya Diamond kuna Mzee Abdul. Ndani ya Mzee Abdul kuna Diamond. Mtawagao vipi? Sikia mizali zake. Ndio kama mtawagao vipi? Mtawagao vipi? Diamond na baba yake. Acha kwa kitu kimoja. Waandishi wa habari wanatoka mahali popote wanaenda kumuuzi Diamond nini na nini. Unakuta kesho kishukutwa baba Diamond na Diamond wako pamoja. Hauwezi kugawa mtoto na baba na mwanae. Alikuwa analialia. Wala mtoto na baba yake. Ni vigumu. Sawa. Okay. Bwana Ito, nini unaweza kuzungumzia muziki wa Afrika sasa hivi? Afrika sasa hivi muziki wetu unaendelea vizuri. Tuseme kuna watu ambao kujuu kama mnavyotoa kusema hapa kwa kina Diamond wa kujuu. Ila msisahau kama kuna Kongo wa muziki. Kuna chimbuko takatifu lililobarikiwa na Mungu ambao binadamu hatafanya nini aweze kupangua. Sawa bwana. Koffi Olomide, Papa na Digital. Akimba mnasikia utamu. Sababu wewe ni Salozonga na Kodae. Ile siku ilikuwa ndani ya bwana. Ilikuwa ndani ya gari yake muziki yote anajaza ni muziki ya Koffi. Anajua. Ah, okay. Lazima anajua. Anajua. Last time ulinyeleza kama Madilu leo ni Koffi. Okay. Madilu ni kizazi cha zamani. Madilu ameshatoweka, hayupo. Oya na ngayo magali na memasenga mbo. Epa ya bato bakoma kwa mwangai magali mbo. Ila. Nani? Okay. Zake. Ah, okay. Kwa sasa hivi unasema Kongo ndio imebarikiwa kimziki kiivo. Sio siri. Na unasema ndio chimbuko la muziki. Ndio chimbuko la muziki. Ndio. Ila sasa hivi chimbuko la muziki lenyewe tukimuona sasa hivi basi hakuna tena kiaende. Unasemaje? Aiende mahali? Ah, hapana, Kongo hakuna sasa hivi kabisa kimziki chini chini. Kitu ambacho tutamwambia ni nini? Kwa sasa hivi Bill Clinton hajafariki yupo. Sawa. Oya fenomene wangote ngote aya yupo. Sawa. Ndio mnasema ti muziki nani ambao amefikia kama kazi ambao amefanya nani Bill Clinton, kazi ambao nani amefanya nani alikuwa atalaku wa Pepe Kale. Nani tena? Bill Clinton mwenyewe kuna mtaja alikuwa mwanamuziki wa Wera. Kwa
kwani kipindi cha wanamshono unashindwa kuelewa? Ndio wewe yule. Unashindwa kuelewa kitu kimoja. Sio kwa ajili mimi tunaimba na watu wote eti mimi ndio niwafunza muziki. Kuna watu ambao wamezaliwa na vipaji. Sawa? Wewe una bendi. Na bendi. Sasa yule mwimbaji wa bendi yako naye aenda kipiga kifueti hiyo nyimbo ni yake. Kwani unafikiria si kichwa ni wewe? Acha nikwambie kitu kimoja. Kama kichwa ni mimi, wanangu wote wao vyote ni vyako. Wanangu wote wao si mimi nimezaa. Wewe unawalipa na sema hivi una mimi na watoto nimezaa. Kwa nini nende kachukua wasanii wengine waje kwenye bendi yangu na mimi na watoto? Niwafukuze wote nibaki na watoto wao waimbaji. Lakini wanaitoa. Umeshaelewa? Kama gisi ndio. Kuna mtu ambaye amezaliwa na kipaji chake na amekuja kuniunga kwenye bendi ili tunyoshe mistari. Sio eti mimi ndo nimewafunza kikazi. Kwa watu kama Blink Newton. Eh? Ni watu ambao walikuwa na pancha muziki. Okay. Ni watu ambao walikuwa na kipancha. Ni na swali kama swali fulani hivi eh inaingilia hapa hivi. Ndio. Una muda gani unafanya muziki? Toka utotoni. Okay, be honest to this question. Mm-hmm. Kwa kabisa honest kwa hii swali nataka nikuulize. Ndio, niko tayari. Bwana Eto Dunia. Yeah. Umeshawahi kwenda kwa mganga au kushika dawa kwa ajili ya muziki wako? Sina muda huo. Umesha wanasema muziki unagusa mbali. Kwa ajili utoboe, utoboe au ukipata connection ile yani wanakuambia gusa. Na zaidi inasemekana zaidi watu wametoka sehemu za. Nisikilize. Kuna watu ambao wanashindwa kuelewa. Mtu akifaulu wanachukua madawa. Wanachukua kama mtu huyo amegusa vitu vibaya. Nafikiri ni bidii amefanya. Sawa. Mimi kitu kimoja bado napata jiuliza, mganga wa kienyeji. Mimi sinaenda kutafuta utajiri. Yeye mganga wa kienyeji apende utajiri. Kwa nini yeye tajiri? Ndio mnasemaje? Ah, ndio nakuuliza. Kwa nini yeye tajiri? Ndio kazi yake ikuwa hivi. Mimi nimekwambia hivi, pale mwanzo palikuwa hapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa mimi Eto nimezaliwa na muziki, kutoka utotoni mwangu nimekuwa mimi simbie nje akili swali. Mimi Eto umeshawahi na muziki wangu ni muziki wa kudumu. Umeshawahi kukutana na mtu akushawishi twende tuguse sijui nini? Sina muda huo. Ah, hajawahi kutokea. Hajawahi. Sasa ndo kama usina. Unaitika kama dawa ipo kwenye muziki? Si mimi siamini yake. Ah, unaitika kama upo? Mimi siamini. Kwa nini? Wao kupatia wewe dawa hii uimbe? Ah, mimi nakuuliza swali. Hawa watu wote ni waongo wanaosemaga kama dawa ipo dawa. Wote ni waongo, wao wanaonyesha wao ni waongo. Mimi nakwambia hivi ni waongo. Dawa haipo. Haipo. Hiyo dawa haipo. Kwa nini? Ni kwa kitu kimoja. Eto sasa hivi ukimzungumzia Eto unamzungumzia kizazi kinachoeleweka cha muziki sasa hivi nchini Canada kwa watu weusi. Eto Dunia ndo ana bendera. Okay, ikitokea mtu akupe connection. Ipi? Ya uf. Utobo. Kutoboa kivipi? Kivu hivu. Umeshanyelewa. Nasema hivi. Watu wengi wanaenda kuzingiziwa wapate dawa waende Ulaya. Nimewaambia hiyo awali. Mimi niko Ulaya. Sina vitambulisho. Wanaenda kuzingiziwa wapate dawa waende wapi? Waende mambo ya Ulaya. Hapo unajua dawa hiyo. Ah, si watu wanarudia. Ah, najua. Watu wanarudia. Mimi ndo hapo sasa. Nimekwambia hivi. Kuna watu wanakwambia ukifanya hivi utapiga. Ukifanyaje? Nisikilize sasa. Ukishika vitu vya kushika. Ah, anakubali. Anakubali. Na jibu kwa shika nini? Na jibu. Kuna watu wanasemaje, watu wanasemaje? Ukishika hiki utaona vizuri utapata loto kunoa. Mimi nauliza mimi Eto Dunia na magari mangapi? Kumbe nimekuuliza kuna watu wameshaka kukushawishi unasema hapa. Sina muda huo. Sasa kuna unasema kama kuna watu wanakuambia ukishika hiki watu wengi. Sio mimi tu ndo msanii. Wasanii tu wengi. Nataka unielezee nani anakuambia ushike. Sijawahi. Sasa hii mama kushika mitokea. Mimi nakwambia sijawahi. Ambao mimi sina. Okay, bwana Eto mimi ni mtu kwa swali langu. Nini imefanya muziki wa Kongo sasa hivi? Kama umesema Kongo ndio chimbuko la muziki. Ndio. Nini imefanya sasa hizi muziki wa Kongo ulale? Because tunaona muziki wa East Africa na West umeenda viral, umeenda kimataifa. Ndio muziki wa kisasa. Ndio muziki wa kisasa. Acha nikwambie kitu kimoja. Unajua wanasemaga hivi. Kula mwogo ili ulale na amani. Mobutu. Rais wa Zaire zamani sali alikuwa anasema hivi bola la nzala me bokenda e pale bola la makinya kwenye amani hapo. Nchi yetu imevurugwa. Nchi imevurugwa kwa sasa hivi hatuna nchi. Nchi imeshavu yani imevurugwa. Umeshaelewa? Tuseme mfano Tanzania toka wapate amani. Wakati baba wa taifa Nyerere amepata ukombozi wa nchi yake mpaka sasa hivi ni amani tu. Lakini hata kama Kongo iko na matatizo ya kuvurugika ya siasa ina relation na muziki. Naweza kwa kitu kimoja. Muziki ni hela.
kama una hela unafanya muziki. Ah, kumbe wangalamu. Umeshaelewa? Na sehemu za Kinshasa kule ndio wana muziki wengi wako. Ni kwambie sasa hivi haijafika sana kule kama huko. Unaona tatizo ni nini? Ni nisikilize sasa. Siku zilizopita watu walikuwa wanachukua CD wanauza. Nasema mambo ya kuuza CD imeisha. Unafikiria mwanamuziki ataishi vipi? Kuna watu ambao wana sauti nzuri za uimbaji lakini hawajui muziki wake atapeleka wapi. Mimi kuna jamaa Mshenelewa kidogo kuna mimi, jamaa nimefuata interview ya Jibebe. Sawa? Wakati wanamuoji kufuatana vipi muziki? Anasema tupige muziki kwa hiyo tumuuzie nani muziki wetu. Serikali yenyewe haikizi mahitaji ya wanamuziki. Haisapoti wanamuziki. Hamna inafanya muziki uwe kama umeshuka kidogo. Yaani muziki wa sasa. Kwa hiyo ukisema muziki, nani ambaye pia muziki mzuri kama Wanason? Nani amepiga muziki kama Kofolo Mindi? Nani amepiga muziki kama Ferregola? Nani amepiga muziki kama Fally Ipupa? Wapi kuna Fally Ipupa ana mafanikio makubwa? Unajua kwa nini? Kwa sababu anaenda na kasi ya kisasa. Ya kisasa. Kuna jamaa ameniambia umebaki sana. Bwana Mike, kuna jamaa ameniambia muziki wa Kongo hautoki sana kama tumezama sana wana muziki wa Kongo wamezama kwa lugha ya Kilingala. He's right. Na chenye kimefanya akaniambia chenye kimefanya huyu jamaa nani Fally Ipupa kwa kimataifa ameanza kuimba hii na anafanya ma featuring na muziki wanaimba Kiswahili cause sasa hivi ukitaka kutoka kimataifa imba Kiswahili. Imba pia na Kiingereza, Kiingereza utao. Kispanish kidogo. Ona ona wimbo amefanya na Diamond. Inaitwa Inama. Inama. Ile wimbo imeenda viral sana. Cause kuna Swahili imechangwa na ile lugha ya Lingala na French kidogo. Pia ona muziki huu dogo Yosubia amefanya. Yope, amefanya hapa kitu. Ndio kama tena wameenda perform muziki wa Kongo. Cause wameimba Kiswahili, wametia English na ile Lingala kidogo. Mimi niwaambia hivi. Katika asili yetu ya sisi wabembe tunamesema bana sema hivi kuku hawezi jaa chungu kama mama yake. Ongea kwa baba mkibembe staff. Nasema hivi mwana wa oo tichochora nyungungi nyake talomanda. Umenielewa? Mwana wa oo tachora nyungungi nyake talomanda. Oo ndio kuku kuku. Sawa. Inos B. Ameshapitia kwa wazee wa muziki. Sawa. Ile demo dokumenta inosubi si kwa bure, ameona mafanikio yake. Na inosubi ni mtu ambao ameshaimba na papa na Didi Store, Koffi Olomide. Umeshaelewa? Koffi haendi mahali sasa sahi kwa sababu amezama sana kwa Lingala. Na tu nini? Ona huu muziki Fally Ipupa amefanya na huyu msanii wa Marekani ni nani? Rick Ross. Mama sio Rick Ross, huja mama. Mario. Mwenye nani Fally Ipupa amefanya na yeye ni Arakeli ni nani? Kuna muziki amefanya featuring na Arakeli. Na ule ndio umeanza kumtoa kimataifa zaidi. Ndio. Nani? Diamond? No, Fally Ipupa. Kuna msanii. Ah, okay, ameimbaka na huyu mwanamke nani? Hakuna kwanza ile 18 wameimbaka na kuna Arakeli na wengine wote. Ah, ule ameimba na Arakeli. Nafikiri ile na yule mwanamke mmoja hivi mama nangaye na pelimu. Mimi nilikubaliana na ule jamaa kumix sahihi. Kuna msema kaidi comprendre mon émotion. Sawa. Ndio kisubuta sana na kaio nataka kulia ah sio tu mimi nilia so tu nikikumbuka wakati Kongo inaitwa Zaire nani atasema Kongo inakubali niko na historia ya muziki wa Sembe pale kitu kuna muziki wa rumba kila mtu anajua hiyo mimi na muziki wa Sembe ni bwana Mike ndio hivyo na muziki wa rumba tatizo ya Kongo nitauliza swali moja nyamaza sawa nitauliza swali moja sawa. Yule mtu ambaye ameshaimba kwenye Zenith na jaza Zenith ni nani? Sawa. Mtu ambaye amefika hapa Diamond anapiga kwa stadium sima kwa kupita hata Zenith. Alikuwa hapa ameambia hapa karibu ya kwanza. Umeona ile alikuwa Sierra Leone? Alikuwa Sierra Leone mwanzo wa uwanja wa mchezo. Saizi iko gine pia amejaza. Nasikilize. Na usisahau yule ni mtoto anachaka dawa kwa Kimanyema. Umeona tatizo sasa anachimbua ndio tatizo ya Kongo. Anachimbua tatizo ya Kongo ni wa Afrika. Wakati sisi wenyewe Koffi sio mkongomani. Si ndio hivi? Sisi tunajoka kupanapana makabila. Wewe akivuma sio nasema hivi. Nasema hivi. Ana yule ni mchanganyiko. Kuna mtu amenyeleleaga Messi ni mkongomani. Kwa nini aweza kuwa mkongomani kwa nini? Diamond ni mwimbaji mkuu. Diamond ni mwimbaji ambao anajielewa. Diamond unaona mwenye mechanza kwa Wasafi Festival ilikuwa Dar es Salaam. Ya tuite wewe. Mchezo wako utuzwa. Okay, Sierra Leone. Hata nikwambie kitu kimoja.
Unafikiria mimi ningekuwa eti sasa hivi nafanyia muziki ubembeni? Unafikiria mimi ningekuwa na sasa kuna watoto wa kibembe wanaimba. Naimba sasa hivi. Kuna watoto wanakwambia sasa hivi unajua mimi ningekuwa na jaza pia. Hamna. Kuna watoto wanaimba nao kule vile ubembeni unaweza kupambana. Mwana muziki sio wewe peke. Kuna madogo wamenuka sio. Hata udogo Saidi anaimba vizuri. Hata kama anaimba kwa lugha ya Kifaransa. Najua wewe unajua wana muziki. Ah, wana muziki acha nikwambie kitu kimoja. Kuna wana muziki ambao wako kwenye neko. Kuna wana muziki ambao wako all network. Wako nje ya network. Umesha dele. Wako nje ya network. Okay, nitajia wewe wako network wako hapa Canada. Awaja kuwepo. Ah, Mungu wangu. Nitajia watatu mbona? Nataka washusha mboga. Nitajia watatu. Ndio. Kuna Saidi. Papa Fololo. Papa Fololo kwanza. Papa Fololo mimi sijawahi kukutana naye. Mhm. Lakini kazi zake nazifuatilia, kuna nyimbo fulani kama imba anafaa kama kitaarabu hivi. Nyimbo nzuri na labda ikawa mkubali kwa sababu amekaa iko bo iko pande wa taarabu. Ah, lakini ana mix. Ana nyimbo nyingine ana mix nini? Acha nikwambie kitu kimoja. Sawa? Papa Fololo kweli nimemsikia kwa watu wanamsema, ila baada ya kuna kufuatilia nyimbo zake nyingi nikakuta ni akombe umeshamfuatilia. Ndio nimefuatilia ile ni mbele na maana yake ulikuwa unatafuta tu kutokumjua ile. Nasema hivi simjui. Ah, sasa umefuatilia. Nasema hivi simjui. Sasa umefuatilia. Simjui. Umemfuatilia. Nimemfuatilia kimziki. Ni kazi yake. Wao wameshaokuona na Diamond. Diamond sijawahi. Sasa ile ukiniuliza eti simjui nitasema namjua. Lakini ujamaa simjui wa Jopreza na Jopreza karibu na Diamond. Sasa hivi naona hapo kuna nani nembo ya dhabiti. Kawaida yangu ni kama vile ni vale Gucci. Unaona? Kwa jina nini? Diamond yuko kwenye network. Sawa? Android inashika network yake inashika vizuri sana. Sasa mimi nakwambia hivi, unakuja kuniambia vitu vimoja ambavyo vinanisumbua. Sumbua basi kwa bure. Bwana niingiza kwenye level ya watu. Mimi nimefurahi kitu kimoja. Anasema hivi, ameshamfuatilia Papa Fololo. Yaani kamfuatilia kama acha nikwambie. Acha nikwambie. Hapa kabisa mimi nimefurahi. Acha nikwambie. Nisikilize kwanza. Mimi mfano nakuna furahi. Acha nikwambie hapa kwa Fololo. Kuna watu hata kama sina. Ndio nani anaimbaga hivi? Siombi kwa mtu. Menisaini pia. Nenda mimi. Acha nikwambie kitu kimoja. Nenda mimi. Wale ni watu ambao watuambie nani. Kuna muziki. Kuna muziki wa kiume. Nani anaimba hivi? Nenda mimi. Ndo nimesikia kama miondoko. Nani? Miondoko kwa jeno. Nani? Sasa unashuta kwenye wadi mwanaume au wadi vipi? Nani? Sasa unamshusha au jamaa? Sii tunamshusha. Nani? Namuongelea ya Kaisari pe Kaisari. Na Mungu pe. Sasa nani ndo anayo miondoko? Nasema hivi miondoko hiyo. He, eto dunia jembe la mjini. Ah, nafurahi sana kuwa na wewe kabisa leo kabisa. Yeah. Burudani ni nyingi sana hapa. Ameburudisha. Kama okay sasa. Eto dunia natafuta nitajie your best 4 artists in Africa. Yaani waimbaji ambao wana perform vizuri. Ukienda Congo DRC kuna Kosholomide. Mhm. Papa na Didi Stone. Sali. Ni mtu wako na mfuatiliaga sana. Yo soko kote na makambo yako kwa Eto dunia. Anaongea ningali. Uzo mbra, kubosa na tena. Yende papa di disco. Anajaza miziki yake ndani ya gari yake. Ah, lazima. Na bike, etatu na Swahili uyo wakangwa mingi mingi te, mnaza Pierre Kivusie. Pierre Kivusie. Ezawa mbogo eto pene pene na lakta na nika papa baste. Na anasalui. Yo mbogo yibisi ya matre mbi. Bakote uvira, kulika uvira wakende. Yangwanas. Bon, yeye kwa kwadra mtu noyo. Sample carré. Okay. Carré. Bon, numéro 2. Nadia Rassi. Now que de bon. Bologna na Bologna Afrique. Nasema. Na yebite. Mais il faut bon kanga. Bon personnalité de tout ça. Respecter Platon et Soyi. Ah, ça. Munipatie uhuru. Yeah. Munipatie uhuru wa mimi kuzungumza. Na huko na Shwaya. Huko na uhuru wa kuchagua. Kuna kijana wetu ambaye anaitwa Ferre Gola. Anapiga rumba za kimataifa. Salia ya na yebike formation e utina libuma mama nayo en tout cas uzana mute kare bon totika da wako kongo watatu no basta ni wengi basta basa ibele na kongo ba monyo so ba mabie mais il faut moins frequence oyo e kota kama mute ba problema yangwana bon tunaenda niguse Nigeria. So, tu lisema Afrika. Afrika huko. Yaani wao bifikutai wao tu wanne. Ushataya Ferre Gola. Ukitaka ndio. Ah, wao ni ndio tu wanne. Tumesema wanne. Ndio mmesema. Eh, tu.
Basi. Unataka kujiongeza? Ndio kuongeza kwani siongeze. Unatafuta figure wataje wangapi? Sawa. Tutafika 100. Ndio maana tumesema 4 tu. Wangu jua wako wengi size ya Afrika wameamua muziki umekuwa. Ndio maana tumesema wataje wale. Tutataja wawili. Mimi kwa uimbaji wa Kinigeria napenda sana Flavour. Oh, Flavour. Flavour, okay, okay. Ni mtu wangu. Okay. Napenda miondoko yake kwa jitu na tunatoka nana kidogo kimeondoko. Lakini yeye ni kibembe. Ah, yeye ni Kiingereza. Wao sokatoa Nigeria wanambi ni wengi kule. Anaweza kuwa na kibembe bila kujua. Nigeria kuna wengi wengi. Wewe kuliko hata Kongo. Na wewe ndio kuzidi Kongo. Nipia. Mimi siamini. Ndio ni wengi kuzidi Kongo DRC. Eh, hiyo ni breaking news. Sawa. Basi tunaenda. Washa. Unaisha umeshaelewa hiyo? Kuna stress zimejaa kwenye kichwa. Sokiza kitika. Eh? Oh. Una kijana. Una likiba sana. Una likiba. Mke wangu rahana. Wangu hakuna. Usiza ni vive ni mkimya sana. Kwa nyimbo alikuwa nakatezi kama zazaliza alikuwa naimba. Kuna shindwa kuelewa. Ile ni wimbo ambao kuna milima na mabonde. Na ile ilikuwa ni mwisho. Ile ilikuwa ni mabonde. Milima na mabonde. Si ndio ile tena. Na ndoa wasijui. Hata kama Okay, hata shule leo tutachana na yote. Ndio nani wewe? Malizia basi. Ah, ya nani amdoto ni nani? Ndio maana naomba mambo ya usanii muache wasanii. Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Unapapia mamio, wote wanakukimbia. Ndani ya Dar es Salaam, ulikuja bure tena kimwana, kimwana. Yule ni mwimbaji ambao anajua anachokifanya. Yule ni kama kina Kofi. Kofi hawezi mlinganisha sasa hivi na hilo sibi. Ya hivi, acha nikwambie kitu kimoja. Msitulete muziki ambao kama mtoto anataka kulala unamwimbia, ukilala unasinzia. Kuna muziki ambao unalala unaota ule muziki. Ukitoka hapo nje unaishi yale maisha. Ukienda kanisani ule muziki ndio unasemeka. Ni muziki ambao hauwezi kuzeeka. Muziki ambao kuku za kizungu. Yale ndio muziki wa Mungenda na resa na mimi unakutana nao hapa nje. Unaona bure, unye bure. Eh, ukienda tena nyumbani unaishi hiyo muziki. Ah, okay, yeah. Kwani mmenielewa vizuri? Ndio, hiyo muziki tunaishi maisha. Uone mpaka sasa yupo. Eh, kama vile. Umepigwa nini? Ni miaka. Mpaka sasa tunakutaja. Ah, okay basi. Umeshaelewa? Ndio wako wanne wako okay tumeona. Umeshanipata. Kofi, Fergola, Asley, Alikiba, and this one. Flavour. Nigeria. Yaani watano. Sawa. Sawa. Ah, nimalizia mwingine mmoja wa mwisho. Eh? Nimalizia mwingine mmoja wa mwisho. Nani? Unajua kweli ni za atajitaja yeye. Ah, amejisahau yeye anatakuletea. Ah, amemaliza hiyo Afrika sika. Mimi siku mwa Afrika. Lakini mara nyingi unapiga kazi. Tena anaenda kibembe anaingia watu wa Afrika. Umeshindwa kwa kitu kimoja. Baada vurugu ya DRC. Sawa. Kabila tukufu za Fizi ziko mahali popote. Sawa, ulimwenguni, mahali popote. Wewe na dunia ni mtu ambao analeta ujumbe wa nyumbani, anaugeuza kwa kisasa. Umeshaelewa? Eto dunia. Eh, le phénomène et tout gender mtu. Mimi silimagi vijijini na libia mjini. Nimeshakwambia kuna mambo ambayo yanatoka. Akili ndomani lazima muelewe hiyo. Muziki upo. Wanauliza nini inatoka. Ulipiwa mwamani kwa nini? Mtaweka kionjo mtaweka. Sawa. Mimi ni mtu ambao na dini na watu ambao wana maendeleo. Si dini na watu wa kurudi nyuma. Ndio nani? Mbona wewe unaongea kwa mafumbo? Nakwambia okay, hivi. Umefika kwa watu wa wasanii watano wa Afrika, umefika mwisho nafikiri. Sijafika mwisho kwa jua mwisho mmekaa. Okay, tumemweleza tu watano kufika mwisho yani watano tu. Hapa tunaanza ilekelekea mwisho kabisa, sijui bwana Ito. Mimi unaweza awali niliwaambia hivi. Mtoto wa kuku ukionekana amejaa kwenye chungu. Yaani jua mabaki huko chini. Tulisema ungeo kibembe. Hiyo ni methali ya kuongea katika kibembe. Ah, lazima kwa ajili mtu ambaye anataka kuongea hapa sasa hivi, labda atasikia kibembe. Mhm. Sawa. Ijapokuwa kibembe ni lugha ambayo inakubalika. Nani asio mpaka hata nafikia watu Marekani bungeni wanazungumzia.
Sawa. Wabembe wanajipenda mwanangu. Hawa watulivu. Nawapenda sana. Ndio tulivu. Sawa basi tunatafuta. Okay, tunaanza na mshauri. Na mwanaitwa niambia Marekani kwa university wanafunza Kiswahili sasa hizi. Sasa leo amegeuza amesema kuna kibembe sasa hiko kwa bunge la Marekani anabadilika. Anabadilika moja. Kiswahili ni lugha ya watu wote. Ni utandawazi. Kibembe ni kama line ya mtandao wa simu. Ni kweli Kiswahili imekuwa Kiswahili hiyo. Sasa kibembe Kiswahili imekuwa kimataifa lakini si kama kibembe. Acha ni kwa mimi kitu moja. Atuongelee siasa. Tunaongelea vitu live ambavyo tunaishi kwa siasa. Tunaishi. Wakati Tshisekedi ametoka Kongo DRC kama rais mpya wa Kongo. Amefika kwa mzee Magufuli Tanzania. Anaambia, "Unajua tuna makabila mangapi?" Kongo. Makabila mengi. 450 na kitu. Lakini mzee Magufuli kasema hivi, kabila lako tukufu ambao liko upande wako na liko upande wangu ni Wabembe. Kwa nini msikubali? Okay basi tuachane na hayo. Okay tuachane na siasa. Okay sawa. Sio siasa. Okay najua. Unasema hiyo semeka. Hiyo semeka. Haya. Unajua upendi. Okay bwana Ito, hapa tunaanza elekea mwishoni sijui una kitu cha kuelezea mashabiki watu wako wa karibu. Lakini kabla bwana Ito azungumze na mashabiki na nimeona umevaa cheni ya WCB. Wewe ni mtu wa unafanya kazi na WCB, unafanyia promotion ama unafanya nini? Hapana, mimi sio mtu wa WCB. Na yeye atuambie wasanii wa gani anawakubali Afrika bwana Ito. Mimi natumia wote kwa radio, mimi ni mtu wa Canada Swahili Online TV, mimi sio mtu wa WCB. Naivaa tu kama kuivaa kama label nyingine, kama vile ningevaa Gucci. Kitu kimoja nina LV Louis Vuitton kawaida yangu. Kitu cha kumsaidia. WCB. Ah mimi sio mtu wa WCB kwanza. Nisikize. Lakini wewe mara hii wakati ulikuwa na Joe Preza ulikuwa unazungumzia sana WCB. Na ndio wakati Joe Preza alifanya featuring. Wakati nilikuwa na Joe Preza tulikuwa tunaongelea mambo ya WCB kwa sababu kulikuwa maunganisho fulani pale vile Joe Preza anajua Kiingereza, Diamond Kiingereza ile wakati ilikuwa inamsumbua kidogo ikabidi. Sasa kuna connection ya Joe Preza kwa kuperform po. Diamond ipo. Na Joe Preza anakuja wakati gani? Joe Preza ipo. Kwanza kwa ingebidi afike December ila unajua tena mpango fulani hajashika vizuri ila wana plan huko tu ila anaongea naye kwenye WhatsApp ya Preza. Mwanamuziki vizuri ndio mwanamimbaga wa Tora Mari. Na ni mtu wako mbona hujaweka cheni ya Joe Preza? Joe Preza ana cheni ana ni bwana hii wanaita military touch ila haijatoka kama lebo kama nini jina tu studio yake ni. Lakini ndio ameenda muziki wako ameenda viral umeona amemimba muziki mwingine na Yemi Alade. Ameimba na Yemi Alade, ameimba na Davido ila mwimbo ambao umemtoa kabisa ni huu yeye na Diamond Platnumz. Nafurahi kuona waandishi wa habari kumbe mnafuatiliana sana mambo ya muziki, ongereni sana. Ya kitu ambacho nasema bwana Diamond Platnumz Simba tunakubali kaka, uko vizuri, uko juu na utabaki kuwa juu. Simba Dangote. Ukiona mwenzio ameenda kimataifa umkubali. Sawa. Kaka uko vizuri. Na kabla hujamaliza bwana Ito kumpongeza bwana Simba na kipato saiti ni Diamond iko na kosa amekuwa na kipato kikubwa. Nini unaweza kumshauri kwa ajili ya kipato? Kipato ni siri ya mtu binafsi. Sawa, yanaonekana. Ukisema kipato ni siri ya mtu binafsi. Kuna watu ambao wanajitapa kipato na wana chochote. Ila vipato vya Diamond vinaonekana. Kwa nini? Diamond ni mtu ambaye ana roho kubwa, anasaidia sana watu. Inaonekana? Anasaidia sana watu. Diamond ni mtu ambaye anajua mimi nimekula kidogo. Sio tu kwa ajili anacho vingi, ila anapenda kidogo ambacho anacho agawe kila mtu apate chochote. Nimesikia kwa hii Wasafi Festival ilikuwa Dar es Salaam na hii ambayo inasubia ilikuwa cause kulikuwa 20% ya kwenda kusaidia watoto ambao wana masumbuko. Ni mtu ana mtandao mkuu Diamond. Roho yake ni pana na ndio maana anakubalika kimataifa. Unajua usanii sio kwa ajili ya mistari ya uimbaji tu. Inatakiwa unachokifanya ni nini? Unasaidia taifa vipi? Sawa? Mimi sitajisemea kwa ajili kisema mimi kwa ajili nileto. Itakuwa ati anajipanga. Yaani Diamond analipa fadhila. Lazima Mungu amuwekee mkono. Kwa nini? Si Diamond hata Harmonize nimeona wakati mwingine alikuwa alisaidia. Alikiba alikuwa huku
ujuzi ni watu. Ah, sasa hivi Alikiba anafanya kuna hii wanaita naye amesaidia watu kuna hii wanaita unforgettable tour ya Alikiba. Mm-hmm. Yeah, is also doing the same. Maiko anazunguka na mikoani is just kind of na amesaidia saidia watu. Kama vile WhatsApp festival kama vile festival tuseme. Lakini kitu nimeona kwa wasanii wa nyumbani Afrika hawafanyi kama wasanii wa Marekani wanafanya wamekuwa wakina Rick Ross wana makampuni makubwa yana hapo mnashinda kwa viwanda vikubwa. Ni kwa ajili acha nifanye kitu kitu fulani. Watu wa Marekani wanajielewa. Ndugu zetu weusi wa, yani kizazi cha zamani cha Marekani kiliona kilikuwa kimefungwa na vitu vingi, wakabuni mambo yao wao kama wao. Waka support zikao kulia kushoto. Tukaanza kutengeneza makampuni, viwanda. Naweza kuambia kitu fulani. Kufuatana na sisi wengi wametoka vijijini. Akili zimefungwa. Hawana mtazamo wa kesho. Umeshanielewa? Wanaikalia ukifanya hivi ni dhambi. Ukifanya hiki akieleweki, hasa unashindwa kuelewa. Sawa? Kama vile nini ndio. Nimeona bwana eto hapo nimeona hata Econ. Senegal amejenga mji wake iko na city yake inaitwa Econ City size. Unafikiri amekopi kwa Marekani kufuatilia? Au ukimfuatilia Econ kabisa iko based Africa. Mhm. Iko based Africa, invest Africa, msaidia wa Africa kabisa Econ. Nimeona nimeona iko na mji wake sana, amejenga vizuri sana, amejenga vizuri, inaitwa Econ City, mji mzuri kabisa. Ya Mungu mengi. Usiolijua mwenzio analijua. Mm-hmm. Umeshanielewa? Kitu ambacho naweza kuambia ni kusema eti sisi kizazi kipya cha Marekani. Mm-hmm. Sawa, lazima tujitambue, tujielewe. Tumetoka wapi? Tuko wapi na tunaenda wapi? Naelekea. Sawa? Hicho mm-hmm. kitu. Waje wakifungua kampuni. Kuna mama mmoja nilikuwa naye jana. Analia. Amefungua kampuni lake, ile kampuni anauza vyakula. Watu wanashinda kwenda kumnunulia, wanaenda kununua kwenye duka zingine. Ila wakipata msiba wanakuja kukopa chakula kwake. Umeshanielewa? Mm. Wanashindwa kuelewa, lazima wamshike yule mama na mikono miwili ili yule mama aendelee. Hiyo ni vitu lazima tu change sisi wa Afrika. Sawa. Ni lazima tu change. Mm. Na sisi wa YouTube maana tunapeleka ujumbe kwa watu. Sisi ni watu ambao Mungu ametupatia mkono wa baraka. Akili inachemka kwa dakika. Tunaona wapi tunapoenda. Aso kumsikia ipo anasema na mwanae tu wivu anasema yeye kama nani? Baraka ambayo mmenazo labda wewe hauna. Kipati changu labda wewe hauwezi kufikia. Sawa? Sasa lazima mpeka isari yake na Mungu mbele yake. Nimesikia Alikiba pia iko na kampuni ya kinywaji inaitwa More Fire. Ni kweli yetoa ame. Nafikiria ni kweli juu nimefanya kazi na Abdu Kiba. Ndio Abdu Kiba mtu wangu. Na imani ya kwamba unajua Abdu Kiba mtu wangu sana na nampenda sana. Nampenda sana. Jamani mwambie kama kuna mkuu wake ndugu yake Kiba na kiwanda ya Mofa. Ndio ni watu ambao wanajitahidi, wanajiandaa vitu vingi. Nadhani kiwanda kipo sita hakikisha mimi sijawahi kwenye kiwanda hicho. Bila nasikiaje. Inamaanisha wasanii wa Afrika nao wameanza kukopi sasa tabia ya Marekani kutengeneza. Okay, kitu kiangalia kiivo kabisa. Tukiona mambo ya Monfire, mambo ya Monfire kabisa imeongelewa. Ila drink kabisa. Unaona Diamond watu wanamkatela, tunasema kwanza kitu kupromote. Diamond Platinum akianza brand yake, yeye mwenyewe anaipromote na inaita hadi watu wataiona, watu watai consume, you know. Sasa ikija kwa Alikiba kweli amesema kuhusu Monfire. Lakini promoting, you know, like kumotivate, kupromote your new stuff, your new brand, your new product. Diamond kabisa huko, nani Alikiba, kama vila vile ukileweke. Nisikilize, usiende kwenye mambo ya uingile kitu usio kinyo vizuri. Tunasema promoting new brand. Nimesha kuelewa. Sasa hivi mwanamuziki kitu chochote, mwanamuziki, yule ambaye anajielewa ni mwanamuziki. Ukiulizwa mwanamuziki ni nani? Sawa? Mwanamuziki bila waandishi wa habari sio mwanamuziki. Umeshanielewa? Mm-hmm. Mwanamuziki ni mtu ambaye ameshikwa na waandishi wa habari. Yeah, sema hivi mwanamuziki bila sisi. Nimeshanielewa. Bila nyinyi waandishi wa habari, sawa? Kitu ambacho nataka kuzungumzia hapa ni nini? WCB ina TV yake. Umeshanielewa? Mm-hmm. Akitoa kitu sasa hivi kinatoka. Inawekwa hewani. Lazima, unaona? Kwa hiyo watu wa Alikiba sasa hivi mitandao ni mikali, kuna Instagram, kuna FB, Facebook, kuna Twitter vitu vingi. Unaona? Snapchat. Inatakiwa watu wake ndio wajielewe ili sio yeye Alikiba hauko kwenye utunzi
aingie studio na sisi wasanii kuna wakati tunachoka. Sawa, mimi naelewa point yako bwana Eto. Mimi nilikuwa nasema tu kuhusu ku push your stuff. Diamond anapush kwa sababu okay, tukikumbuka kipindi cha nyuma Diamond alikuwa ana vyote hivyo. Na muziki wako ulikuwa mabini unabani wa kulingana na yeye mwenyewe kwamba nikimnukuu kuna ma radio fulani na media zilikuwa na mabani. Ila alikuwa mfaki tu muziki mwenyewe anapush, yani anapromote kwenye ma Facebook usijui kwenye Instagram, yani ana force yani, you know? Yeah, sasa ndio tuko tunasema ngambo ya advertisement Diamond is more professional than Alikiba. That I can see, I can even feel it. Asisemi kama Diamond. Ukimsema Diamond unamsema Alikiba. Wao ni mapacha. Sawa. So, kuna mapacha tunaweza zaidi ni mapacha, lakini kuna beef fulani. Hey, kuna mambo ya penseli na kwa wakati mwingine hawaongei. Hata mapacha, kuna wakati mapacha. Alikiba ni mwanamuziki. Mambo ya penseli kwa kuna wakati umeisahau. Nasema hivi. Dangote babala. Simba babala. Sawa. Mwenzie na katoa wimbo mzuri tu. Ambao ngoma sina. Nimetembea. Tatizo ni mke wangu umeniponyoka kwa wapi? Sawa. Inaniumiza. Sawa. Vyote ni viegezo ambao vimeshibana vyote. Sawa, vyote vinaendeleza utamaduni wa muziki wa Kiafrika. Kwa hiyo okay, niwapongeze tu Alikiba bwana kwa all right, all right. Diamond Platnumz hapa na Tiff uko vizuri. Okay, okay. Haya, yeah, basi tunaanza enda conclusion kabisa program yetu ya leo. Tumefurahi sana kuwa hapa na Samuel na Eto Dunia. Yeah, na jembe la mjini. Yeah. Jembe la mjini. Yeye analima hapa Montreal. Analima hapa. Sasa mambo ni mengi ya kuongea, mambo ni mengi ya kuzungumza, mambo hayaishi. Kila dakika kabisa mambo ya kuongea. Yeah. Ila tunafika mwisho, sijui bwana Eto una nini la kuongea na mashabiki wako? Mashabiki wangu, kitu cha kwanza nawapenda sana. Eto Dunia ni mtu wa watu. Eto Dunia yeye moko mobali ya mama Feli motema nangai 100% kare. Huo nao sema ndo mke wangu wa utotoni, mama watoto wangu. Sina mambo ya kuonjaonja kuparapara, nimesharizika niko hapa nimesimama. Kwa hiyo kitu kingine, wanangu wote kwanza nawapenda sana. Mzao wangu nawapenda mno, nawapenda zaidi. Baba mama nawapenda, kaka zangu dada zangu nawapenda, mashabiki zangu kwa ujumla nawapenda, waandishi wa habari hizi jembe mbili. Unaona unatupenda, nawapenda. Haya basi, sasa hapo ulikuwa unaongea na mashabiki wako, utaongea sana mabembe tu. Hapo sijui ulikuwa unaongea na mashabiki, ongea sana mabembe wale wako ambao kabisa umekutuma kwa ajili yao. Ama bondoi. Mechi endanda tamare maina, ni love ima. Love ni kibembe. My love, ni jina la mama. Ah, okay. Ndo mama angu walionizaa, miezi 9 tumboni, si mzaa. Kwa hiyo, nimeona uwepo wa mama, nguvu za mama, wakati na... Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Wakati... Mungia kilembe. Kilembe, wamesha nielewa. Nimesha ingiza mesa. Hapo ungea na wafisi. Hapo kiswahili umesha ungea. Hapa na mboka. Afikishe message. Hey. Wanapenda sana kibembe. Ruga kibembe. Wanaita mali, wanaita. Ruga kiswahili amesema no. Ba onda bembe. Bale mungwale shelie bembe. Na mtu wa munda bendera wa bembe hali hali. Ele kulere beni. Eto kwanza dunia. Eto. Ila nechina ime. Dunia. Babembe, mulwetele oli. Mulwetele oli. Sasa. Ama bondu. Babembe, motoche ewe mmenshi bendera ya babembe ele kulere beni. Ndo hivyo watakulisa. Watakuliza, hiyo swali si nijibi. Watakuliza, si tu ujibu. Wamepata besi. Lakini, wabembe, popote mulipo ulimwenguni. Ongea mkibembe kama ongea na wabembe. Mboka china chichosi chimweke, babembe. Na mwanda mbaka nikitoleo, mbise biosa toleo. Lakini mwabembe, mwike chile tu vana. Yeto ebembe. Yeto atendechi.
Watazamaji wa Canada Swahili Online TV, tulikuwa naye mgeni wetu Bwana Eto, CEO wa Amani Music Band, na tumefika mwisho wa kipindi chetu. Basi endelea kutufuatilia, na wale waswahili wote wanaoishi hapa Canada, ikiwa unahitaji interview, utapata namba yetu, na tunapatikana hapa Montreal, Quebec. Na ndugu Mike, tutakuja, tutafika kwenye kazi yako na tutakufanyia ile interview. Tunawashukuru sana, kaa nasi. Salamu sana ziwafikie kule ndugu zangu. Unaona mimi naitwa Mike, mtangazaji wa Canada Swahili TV. Na salamu zimfikie Alliance Ngongo, Les Belles Images 8650, na Karen Luzito, Jimé na Mamoko. Ya vile vile tena, salamu nyingi kwa Papa Fololo, hata kama sijawahi kukutana na wewe, but ipo siku tu tutakutana, tutaongea, ila ninakufuatilia fuatilia kabisa. Salute kabisa, kazi nzuri nimeifuatafuata kabisa, ni nzuri sana. Respect to you all. Asanteni, mimi naitwa Thomas Sankara, producer wa Canada Swahili Online TV. Tunawashukuru sana, bye. Bye. Aya, tunafika mwisho wa interview. Asanteni wanaito kuja kututembelea ndani ya studio zetu. Karibuni tena. Jembe la mjini. Jembe la mjini. Jembe la mjini. Akili ndo mali. Amani kwanza tu sema. Akili ndo mali. Akili ndo mali. Ciao. Ciao, much love to you all.